lako ni jina kuu lipitao majina yote. Na katika jina hilo Baba wa rehema, watakatifu wako wamekusanyika mahali palipowekwa jina lako, kama uliposema nasi Baba ya kuwa tuombe na kitabu cha Nahumu. Baba, tuliona jinsi kitabu hichi Baba wa rehema cha 34 na ikihusu Baba wa rehema yule Elkoni Nahumu, na Baba wa rehema nabii mdogo wa saba aliyepata maono kutoka kwako Bwana, na ni kuhusu adui mkubwa wa taifa la Yuda, na huyu adui mkubwa akiwa ni mji wa Nina, Baba, mji mkuu wa kisasa wa taifa Baba wa rehema la Ashuru. Ni kweli Baba tumepata neema na kibali cha kuona mwaka 2019, lakini Baba, kama Baba Yuda ilivyofanywa mabadiliko na yule mfalme Yosia, na ibada zako zikarejea, hekalu ikatakaswa na ikafanywa ukarabati, na mabadiliko makubwa kafanywa katika taifa la Yuda na taifa la kaskazini, ikiondolewa mahali pa juu na kuweza kuteketeza sanamu zote za miungu, na Baba wa rehema, kwa kipindi hicho ndipo Baba neno lako la faraja kupitia kinywa cha Nahumu kikaja juu ya Baba wa rehema Yuda, ya kuwa Mungu angewainua juu na kuwarejeshea ile heshima yao waliyokuwa nayo, na Baba wa rehema ukiahidi ya kuwa yule adui mkubwa aliyetishia kuangamiza taifa la Yuda kama alivyoangamiza taifa pacha lao ambao ni taifa la kaskazini katika mwaka 722, na Baba ukiahidi ya kuwa ungeangamiza mji wa Ninawi. Tuko tayari Baba kuona Ninawi wa maisha yetu Baba ikiangamia, maana jinsi wa Yuda walivyokaa vizuri ndipo nasi tumeanza kukaa vizuri, lakini bado Ninawi imesimama, na kuna jinsi tutakavyoweza kupiga hatua na kwenda mbele Ninawi ikiwa bado imesimama. Na Baba, tunao kazi moja, kuona Ninawi Baba katika kazi yetu ikiangamizwa na kuanguka. Baba, Ninawi ya biashara, Ninawi ya familia, Ninawi ya wakoo, Ninawi ya Baba kijiji, Ninawi ya kabila, Ninawi ya Baba kata na tarafa, Ninawi ya Baba wilaya, Ninawi ya Baba mkoa, na Ninawi wa taifa, na Ninawi wa mataifa Baba wa rehema zote, na kitukuza jina lako Mungu wetu, maana wewe ni yote katika yote, wewe ni mtakatifu katika watakatifu, wewe ni Mungu katika Mungu. Maana Baba, Ninawi ilitenda mambo mabaya sana, Ninawi ikivua Baba wa rehema mataifa mengine na miji mingine marinda na kuanika uchi wao Baba, na walivyosema ya kuwa hakika yake huyo mwanamke kahaba aliyewakilisha mji wa Ninawi ya kuwa ungevua marinda yake, naye ungeonyesha uchi wake na ungemaibisha na uchawi wake ungeondoa Baba. Tuko tayari kuona Baba wakivuliwa marinda wachawi na waganga na wote wasoma nyota na wote waliyebaki kama maadui makubwa katika njia zetu za kuelekea kwenye hatima yetu. Ninatukuza jina lako Mungu, maana tayari uwepo wako umeshuka katika eneo hili, na mtu mmoja aliyefika hapa, na mtu mmoja anayetufuatilia kutoka katika Baba moja kati ya mataifa duniani, Baba wa rehema, umbali isiwe Baba kikwazo cha kumzuia kuguswa Baba. Sauti ya Nahumu Baba isikike tena, sauti ya Nahumu ipinye tena katika milima na mabonde, sauti ya Nahumu ipinye katika anga, sauti ya Nahumu ipinye katika inchi kavu, sauti ya Nahumu ipinye katika Baba wa rehema makusanyiko ya maji, sauti ya Nahumu ipinye kwenye nafsi ya mtu mmoja, sauti ya Nahumu ipinye kwenye mwili wa mtu mmoja, sauti ya Nahumu ipinye kwenye mifumo yote, sauti ya Nahumu Baba isikike kwenye eneo hili, ulimwengu wa kawaida na ulimwengu wa kiroho. Na katika jina la Bwana wa majeshi, na mtu mmoja aseme amen. Amen. Kitabu cha Nahumu bila shaka ni kitabu cha 34, inaongelea Biblia ya Kiprotestanti. Hii ni Biblia yenye vitabu 66. Agano la kale ikiwa na vitabu 39 na agano jipya ikiwa ni vitabu 27. Sasa watakatifu wa Bwana, mara nyingi sana vitabu vya agano la kale na sana sana vitabu vya manabii wadogo, mara nyingi sana watu wengi sana wanapuuzia vitabu hivyo, lakini wacha nikwambie, tumepitia vitabu vya manabii wadogo kama nabii Zakaria, kama nabii Malaki, kama nabii Sefania, kama nabii Habakuki. Tumeona mambo makubwa sana kupitia hao manabii,
pamoja walikuwa ni manabii madogo, lakini Mungu aliwatumia kupitiliza sana. Sasa huyu nabii mdogo Elkoni, eneo dogo la Galilaya ambayo ilikuja kubadilishwa jina. Galilaya ina maana ziwa Galilaya, na katika ukanda wa pwani wa Galilaya, mji huo mdogo ulitoka kwenye jina la Elkoni na ikaja katika jina la Kapernaum. Kapernaum mara nyingi iliitwa baadaye katika Agano Jipya mji wa Yesu Kristo. Na kwa nini iliitwa mji wa Yesu Kristo? Ni kwa sababu Yesu Kristo alienda na kufanya makao yake makuu katika mji wa Kapernaum, iliyepata jina kutoka kwa huyu nabii mdogo wa saba ambaye aliandika kitabu cha Nahum, kitabu cha 34. Na mji ule ulikuwa ni mji uliotoa wale wanafunzi wa Yesu wengi, wakina Petro, ndugu yake Yakobo, na wakina Yohana mwana wa Zebedayo, pamoja na Yakobo ndugu yake. Wote hao walitoa katika eneo la Kapernaum, na wengi sana walikaa pale na Yesu katika huduma yake. Ndio maana mji huo ilikuwa kwa ajili ya ukumbusho wa yule nabii mdogo aliyokuwepo katika karne ya sita kabla ya Kristo. Lakini sasa kwa wakati huo ambayo ilikuwa ni mwaka wa 663, ambayo Ashuru ilikuwa katika utawala, yani katika ubora wake, katika utawala wake, maana Ashuru ilikuwa inainuliwa na Bwana kama fimbo mkononi mwake, ili Bwana apate kuhukumu wale waliyekwenda kinyume naye. Na kumbuka ya kuwa Ashuru akajikweza wakiabudu miungu mingine pasipo kumkumbuka Mungu aliyewainua. Na bila shaka Ashuru ilitenda mabaya sana. Najua kama wabaya wetu wametenda mabaya. Najua kuna mambo umetendewa mengine hata udiriki kusema mbele ya mchungaji ama mbele ya watu. Ndivyo Ashuru alipojiona kama nani? Kama simba. Maana inapofananishwa na simba, ina maana simba anawakilisha mfalme wa kule porini. Umeona tembo na ukuu wake, lakini bado simba anabakia kuwa ni mfalme. Na unaona tembo na ukubwa wake, simba anamuua tembo kwa urahisi sana. Maana tembo anatumia nini? Tembo anatumia sana sana nini? Pua lake ile. Umeona sasa? Lakini kumbuka, simba ana uwezo wa kuua tembo. Simba anawanyanyasa wanyama wote kule porini na kuwateka kwa rarua na kugawa mateka nyara katika simba wenzake. Ndio maana tuliona ikifananishwa katika sura ya pili, mji wa Ninawi ikiwakilisha taifa la Ashuru na simba. Sasa bila shaka yupo simba wa maisha yetu, pamoja na tumevuka salama, pamoja na Yuda ilikuwa katika ubora, maana mfalme aliyokuwepo katika mwaka wa 640 mpaka 609 alikuwa ni Yosia. Yosia alikuwa na undugu na nabii mdogo anaitwa Sefania. Sefania yeye akiwa ni nabii mdogo wa tisa na aliandika kitabu cha 36. Yeye alikuwa ni wa uzao wa kifalme, na akitaja uzao wake ama ukoo wake, lakini akirudi vizazi karibu vinne nyuma mpaka kufikia yule mfalme aliyeitwa Ezekia aliyetenda mema. Lakini kumbuka ya kuwa mahubiri wa Sefania nabii mdogo ilimfanya mfalme Yosia akafanya mabadiliko makubwa sana, na Yuda ikaongozwa na kuelekezwa kwa Bwana. Wa Yuda walipokuwa na ukaribu na Mungu, bila shaka walikuwa na nguvu ya kushinda. Wakristo kwa sasa hivi, unapokuwa na ukaribu na Bwana Yesu katika neno lake, moja kwa moja kinachofuata ni nini? Kinachofuata ni tunapata msaada katika neno ambayo ni Bwana Yesu. Sasa unapokuwa mbali na neno, unakuwa mbali na Yesu. Jinsi Wayuda walivyokuwa mbali na Mungu, walikuwa wanateswa, wanaangamizwa, na walipopata mtu aliyewaongoza na kuwarudisha hadi kwa Bwana, bila shaka Bwana alisimama. Na hii ni jambo ambalo Shetani ameingiza mabaya katika maisha ya watakatifu. Ameingizaje? Umeona tumeingiziwa habari za tunatenda sisi. Nisikilize. Vita ni vya Bwana.
wewe uwezi maadui zako. Kwa sababu gani? Wewe ufanyi kazi ya kujilibikizia silaha na vitu vingine upambane na wao. Wewe unahangaika neno la Mungu. Lakini yule anayesimama na kutetea wewe ni Bwana. Ndio maana Bwana atapigana vita na utanyamaza kimya. Sasa Naumu anapoinuka, anainuka wakati amani ipo katika taifa la Yuda. Mabadiliko ya ibada, ibada zikirejea kama zilizokuwepo kipindi cha Daudi, na mtume aliyetenda mema mengi kuliko Daudi alikuwa ni Yosia. Yosia yeye alifanya kazi iliyomshinda hata Daudi. Daudi akuondoa mahali pa juu, lakini Yosia aliondoa mahali pa juu. Sema kila mahali pa juu, kila mahali pa juu kwenye maisha yangu, kwenye maisha yangu inayenifunga na kunifanya niwe mfanya dhambi kila siku. Kwa mamlaka jina la Bwana wa majeshi, ninafuatilia kila mahali pa juu. Maana wakati wa Nahumu, mfalme Yosia alifanya mabadiliko makubwa katika taifa la Yuda, akiondoa mahali pa juu, akifanya ukarabati hekalu. Mimi ni hekalu la Bwana, na kama ni hekalu la Bwana, nafanya ukarabati kwenye hekalu la Bwana. Jinsi Yosia alipofanya ukarabati kwenye hekalu la Bwana, akaondoa miungu yote, akaondoa madhabahu zote, akaondoa kila ushetani katika taifa la Yuda. Nami Bwana nimevuka salama na kuingia mwaka 2019, lakini bado kuna hasira, kuna maneno, kuna mabaya yanayenizinga kwa pesi, yanayenifanya bado Bwana nijikute shetani anakuwa na mahusiano nami. Baba, naomba nitakaze Baba, naomba utakaze kinywa changu, naomba utakaze mawazo yangu, naomba utakaze hatua zangu, naomba utakaze mwili wangu, naomba nitakaze Baba. Nataka nianze na wewe, nataka nianze upya jinsi taifa la Yuda lilipoanza upya chini ya Yosia. Lakini Baba wa rehema, nabii Nahumu akielekeza utabiri wake katika adui mkubwa aliyebaki, Baba, sauti ya Baba Nahumu isikike, Baba wa rehema, katika mapango, katika mito, katika anga, kila eneo. Baba wa rehema, najua ya kuwa bado yupo mpinzani mkubwa anayejipanga kwa ajili ya mwaka huu, nami nimeanza mapema Baba, kwa sauti ya Nahumu iliyoangusha Ninawi kwa kumvua marinda na kumwaibisha. Ninaamini ya kuwa mapema katika mwanzo wa mwaka huu Baba wataaibika, Baba wataniacha moja kwa moja, wataacha mapato yangu, wataacha toa zangu, wataacha mali zangu, wataacha mapato yangu, wataacha hatima yangu. Achia hatima yangu, wewe uliyejipanga kunivua marinda mwaka huu. Nimeanza mapema ili usinivue marinda mwaka huu, lazima niende jinsi Yuda Mungu alivyosema ya kuwa angeirejesha Yuda. Niko tayari kurejea. Mimi ni Israeli, kwa mamlaka jina la Bwana natakasika kwa damu ya Yesu, nitakasike kwa damu ya Yesu, na mabaya yote ninayoletewa na shetani kupitia kinywa changu kitakasike, mawazo yangu, akili zangu, fikra zangu, mwili wangu, moyo wangu, itakasike kwa jina la Yesu. Na Baba, natukuza jina lako, maana wewe ni mwema, ewe Bwana wa majeshi, katika jina la Bwana majeshi. Na mtu mmoja aseme amen. Hebu pigia Bwana makofi makubwa, alafu kae vizuri, ila kaa vizuri, just sit well. Nisikilize, Biblia inatakiwa uibebe uilete kwenye maisha yako. Wewe jiweke kwenye Yuda, sema mimi ni Yuda. Mimi ni Yuda wa sasa. Kama wewe ni Yuda wa sasa, kumbuka ya kuwa tumeanza mwaka, angalau usingizi tunapata tupati. Mlo angalau tunapata tupati. Lakini haijatosha. Ni kweli Yuda walikuwa na ibada ilirejeshwa, na walitoa kafara kama ilivyokuwa asubuhi, walitoa sadaka kuteketezwa na jioni, lakini haikutosha, maana bado kuna adui aliyekuwa anainuka. Hakuna jinsi utakavyokaa vizuri wakati bado yule adui amesimama. Ndio maana nasema hivi, sauti ya Nahumu lazima isikike. Na mimi nasema hivi, kuna watu wengi ambao katika kitabu cha Nahumu wamepata mabadiliko makubwa, kwa sababu watakatifu wa Bwana
ni maadui wadogo wadogo umeshawashinda. Kama bado wanajitunisha ama wanajitutumua, basi kuna nguvu moja mahali ambayo ina ama inawafadhili ama inawakingia kifua. Sema kila nguvu inayekingia kifua maadui zangu na wabaya wote niliyewashinda, ninampachika jina. Awe ndio Ninawi jinsi Ninawi ilipotolewa unabii wa kuangamizwa, na ikaja ikatimia katika mwaka 612. Maana Ninawi ilijigamba, iliringa na ilinyosha kidole katika Yuda, wakitishia mani Yuda. Unayenitishia mani, uwe Ninawi, uwe Ninawi, na ukutane na neno la nabii na huu katika jina la Bwana wa majeshi. Na mtu mmoja aseme amen. Na mtakatifu mji wa Ninawi, the city of Nineveh, it was an olden city. It was discovered or it was built by Nimrod. Nimrod was the person who started the sin after the first world was destroyed by the floods. Nasema ya kuwa mji wa Ninawi inapatikana kwenye Biblia Mwanzo sura ya 10, na unapata pale ya kuwa Nimrod akapanda akaenda mpaka Ashuru akajenga Ninawi. Kumbuke ya kuwa unaposema sura ya 10 unasema mwaka wa karibu 3000 na kitu baada ya uumbaji, maana uumbaji ulichukua nafasi katika mwaka wa 4004. Ina maana katika mwaka wa 3000 na hapo ndipo gharika ilikuwepo. Sasa watakatifu wa Bwana, Ninawi kumbe ilikuwa na asili ya mabaya. Mbaya anayekutesa ni mtu ambaye yeye ni asili wa mbaya, mabaya. Maana mbaya anakuwa mbaya tangu akiwa tumboni mwa mama yake. Ndio maana unaposoma kwenye ile kitabu cha Mwanzo sura ya 25 unaona habari za Esau na Yakobo. Rebeka ni mjamzito, lakini tayari Bwana anamuonyesha kuwa mimi nimemchagua Yakobo na nimemkataa nani? Esau. Esau alikuwa hajazaliwa, alitenda dhambi wake. Lakini mtu mbaya anakuwa mbaya tangu asili. Umeona sasa mji wa Ninawi ndio moja kati ya muunganiko wa Sinai, mnara wa Babeli, ambayo Nimrod aliongoza wale watu na kwenda kinyume na ile mapenzi ya Mungu tunayesoma katika Mwanzo sura ya 9. Mungu akimwambia Nuhu na watoto wake ya kuwa nendeni tena mkazane na kuongezeka na kujaza nchi. Lakini Nimrod anamwambia hivi, tusitawanyike katika uso wa dunia, tukusanyike pamoja ili tujenge mnara, tujitengenezee nini? Jina, na tuijenge mpaka tumfikie Mungu. Umeona sasa? Hiyo ni uasi wa kwanza baada ya nini? Baada ya Mungu kupitisha hukumu yake juu ya dunia kwanza. Maana tuliopo sasa hivi ni dunia ya pili. Dunia ya kwanza iliangamizwa kwa gharika, lakini hii tuliopo ni dunia ya pili sasa. Lakini umeona sasa? Baada ya kuangamizwa dunia, Nimrod anaanza kuleta dhambi tena, anaanza kuleta uasi. Ina maana kama yule yule mwanzilishi wa uasi aliyejenga Sinari na Babeli ndiyo mjenzi wa mji wa Ninawi, ina maana moja kwa moja Ninawi ilikuwa na asili ya mabaya. Ndiyo maana unabii wa nabii Nahum ilitabiri ya kuwa mji wa Ninawi ingeangamia moja kwa moja na isingeonekana tena. Ni kweli mji ule uliteketezwa kwa moto na haikuonekana tena. Ni sawa sana Sodoma na Gomora. Huwezi kutoka na kwenda duniani ukapata Sodoma na Gomora. Maana Sodoma na Gomora, mji ule uliteketezwa kwa moto, na ilipoteketezwa kwa moto, na mke wa Luta akabaki kuwa nini? Nguzo ya chumvi. Ina maana ile bahari nini? Bahari ya chumvi iliongezeka na ikafunika mji ule pamoja na ile nguzo ya chumvi aliyekuwa ni mke wa Lutu. Lakini hata Ninawi haikuonekana tena mji ule mpaka karne ya 19 katika mwaka 1845. Hapo ndipo wana ekolojia katika chimba yao wakakuta
vitu ambao vilielezea kuwa hapo ndipo palipokuwa na mji wa Ninawi. Ina maana anayetesa maisha yetu hana sababu ya kuishi. Kwa sababu gani? Hebu sasa tuende sasa moja kwa moja tusome ili niunganishe kidogo, alafu tuanze kumkamata mtu. Nisikie amina kubwa. Nisikie amina kubwa. Inawezekana yeye ndiye anayefunga mapato ya watakatifu wa Bwana. Mungu anatupenda. Kwani tupitie magumu tena? Mungu anatupenda, tumevuka salama. Hatuhitaji tena mambo ya tena kuzunguka zunguka. Tuanze kukosa tena, haiwezekani. Eti mtu tu amefunga kabisa, yani amefunga mdomo wake kabisa. Ili usipate. Mdomo lazima ufunguke. Hebu mtu mmoja aanze kusema kwenye sura ya kwanza. Mimi lazima niachie kwa kweli. Kama wakwako wani nae wako atabaki, ni wakwangu tunamalizana naye kwenye Nahumu. Na wiki namalizana naye. Hii wiki ya pili mimi namalizana na yeye. Ninapokwenda na kwenda kama mishale. Na sitaki usumbufu tena kwenye maisha yangu, maana nimeanza kukaa na Bwana vizuri mwaka jana. Nikakaa na Bwana vizuri sana. Na nikaona nampendeza Bwana, lakini Ninawi bado imesimama katika njia yangu. Lazima Ninawi inayezuia agizo kuu ipishe njia. Lazima Ninawi inayejaribu kuleta vikwazo ipishe njia. Lazima Ninawi inayeleta upeperushaji iondoke. Lazima Ninawi inayejaribu kuzuia vitu ifanye nini iondoke. Ipo Ninawi kwenye huduma pia. Ukiona kwenye mwili wa Kristo, watu hawajali tena ile injili iliyokuwepo mwanzo. Watu wametoka kwenye injili ya Yesu Kristo, watu wameingia katika mapato. Watakatifu wa Bwana, kuna wakati mwingine ukisoma Biblia utachoka. Unakuta mtu anampinga Yesu. Watakatifu wa Bwana, lazima tukae katika mapenzi ya Bwana Yesu, kama alivyotuagiza kwenye agizo kulake. Nasema hivi, ni kweli unahitaji upenyo, lakini upenyo wako na mafanikio yako inatakiwa ikae katika mapenzi ya Mungu. Yesu akusema kabisa kuwa tajiri hata ingia mbinguni, alisema ni vigumu tajiri kufanya nini? Vigumu, lakini na maana uwezekano nini? Upo namna gani? Maana ukisema ni rahisi ngamia kupita kwenye tundu la Sinai, sema Bwana mchungaji, haiwezekani. Na mimi nakwambia hakuna lisilowezekana kwa nani? Kwa Bwana. Kama kule siwezekana, ngamia anapenya kwenye tundu la sindano. Kama kule siwezekana kwa Bwana, mlima Kilimanjaro na ngoko na kwenda kujitosa baharini. Mlima gani? Ninawi aliyesimama kwenye maisha yako. Ninawi aliyesimama kwenye mapato yako. Kuna Ninawi aliyesimama mpaka kwenye tabia yako. Kuna mtu ambaye Mungu ameshafungua njia zake, lakini uwezi kupata kwa sababu unakasirika haraka. Jambo dogo tu umeshabadilika. Ukibadilika ina maana umeshakwazika, umeshagafilika, umesema neno baya. Wewe utakumbuka utubu, shetani ameshakamata. Anacheka. Kashakukamata. Aliyetakiwa kupigia simu, unampigia simu yake imepotea. Kwa sababu gani? Kabla hajakupigia simu kama alivyokuahidi, ulishasema uongo, ulishatukana, ulishagafilika, ulishasema mabaya. When we sin, the devil become our boss. You can't go against your boss. No way out you can oppose your boss. If you oppose your boss, then he will remove you from your work. Nasema utafukuzwa kwenye kazi unavyopinga boss wako. Ndio maana unavyotenda dhambi, shetani anakuwa ni boss wako. Mabosi wamebeba watu kwenye mikono yao na mifuko yao. Nasema hivi, hebu tukataa shetani asitubebe kwenye mifuko na kwenye mikono yake. Amina mtakatifu wa Bwana. Hebu sasa tuanze kwenye sura ya kwanza. Anze kwenye sura ya kwanza, ikiwezekana tusome kwa kuruka ruka. Hebu tuone kwanza sifa za Bwana. Mstari wa kwanza mpaka wa nane, hiyo na humu sura ya kwanza. Tuone sifa za Bwana. Bwana huyu tunayemtumikia tunamjua. Hajabadilika. Kuna mtu mnadhani kabisa kuwa Mungu wa agano la kale tofauti na Mungu wa sasa hivi. Nisikilize. Agano la kale, Bwana alikuwa anaketi katikati yao. Ndio maana alikuwa anaitwa Bwana aketie katikati ya watu wake. Makao yake ilikaa katika maskani yake, ile hema ya makutano. Na mahali patakatifu patakatifu.
huku hema ya makutano ikizungukwa na makabila yale kumi na mawili. Mwana upande wa magharibi mashariki. Hebu nani atakaye tajia makabila yaliyokuwa yamekaa karibu sana na ile hema ya makutano? Kuna kabila iliyokuwa imekaa karibu na hema ya makutano. Unitajie na hao hayo majina ya hao familia. Ndio. Makwatu walikuwa nakaa wapi? Bila shaka tulipitia hapa. Makwatu walikuwa nakaa wapi? Mimi naendeleza maana sitaki kupitia huko, lakini kesho bila shaka mimi nitakuuliza jinsi hema ya makutano ilivyozungukwa na makabila kumi na mawili yaliyotengeneza taifa la Israeli. Kwanza tu nikuulize, nani atakaye niambia makabila kumi na mawili yaliyotengeneza taifa la Israeli? Mtu mwingine atakaye atakunitazama, mchungaji, umeanza hizi uchokozi chokono chokono. Hebu soma. Bwana nisaidie. Twende soma mstari wa kwanza mpaka wa nane. Tuone sifa za Mungu jinsi Nahum alivyotabiri. Nataka nitumie sifa za Mungu kutonesha misuli kwa ajili ya Ninawi yako. Hebu twende. Nasoma katika jina la Yesu. Bila shaka soma kwa jina la yeye aliye hai. Ufunuo juu ya Ninawi, kitabu cha maono aliyoyaona Nahum. Aha. Ina maana kitabu cha Nahum ni maono. Ukisoma Biblia zingine sema the oracle. Oracle kwa lugha ya asili yake ni mzigo. Alikuwa na mzigo aliyebebeshwa ya kuifikishia wale wa Ninawi. Muone sasa, inawezekana nayo mzigo wa kwako wa kumfikishia Ninawi wa kwako, lakini kumbuka ya kuwa unaposoma kitabu cha Nahum lazima ujue kabisa ya kuwa mtu huyo alikuwa anaona maono. Maono ni nini? Ikana kwenda kama umekaa mahali, lakini umekaa hujalala, lakini kana kwamba umepitiwa kidogo, lakini kana kwamba unafanya nini? Unaona, unasikia, unaona kitu kama TV inapita, alafu unaona kinachotokea. Ina maana akaona hayo maono, alafu akaandika. Ina maana kama aliandika ndipo akafikishia wale wa Ninawi. Hakupita kihubiri, maana ange yani wangeondoka na shingo yake, maana Washuru bado walikuwa na nguvu, Ninawi bado ilikuwa na nguvu, maana bado ilibaki miaka mingi ndipo taifa la Ashuru ipate kufanya nini? Kuanguka. Nisikie amina kubwa. Amen. Hebu twende. Bwana ni Mungu mwenye wivu, naye hujilipiza kisasi. Bwana hujilipiza kisasi, naye ni mwingi wa hasira. Bila shaka Bwana ni Mungu mwenye wivu. Nisikilize. Ipo wivu mara mbili. Wivu ya kwanza ni wivu ambaye mtu anamuonea mtu anayempenda. Hii ni wivu sana sana ambayo inakupo kati ya mume na mke. Na huo ndio wivu Bwana aliyekuwa naye. Maana Bwana alikuwa ni mume kwa Waisraeli na taifa la Yuda. Ndio maana aliwaonea wivu, kwa sababu aliwapenda, aliwalinda, aliwahudumia, aliwatoa kule utumwani, akawapandisha mpaka kuwafikisha katika nchi ya ahadi. Lakini kuna wivu ya pili ambayo unamuonea mtu unamchukia. Hiyo ni ya kishetani. Ukiona wewe mtu unamchukia, umtaki, alafu unamuonea wivu, ama hauna mahusiano mazuri naye, hiyo ni wivu ambayo lazima utofautishe. Wivu ambayo Bwana alikuwa nayo ni wivu ambayo anaweza rais akawa nayo juu ya watu wake ili wapate kuishi maisha mazuri. Inawezekana hata mchungaji, inawezekana hata wewe ambayo utamuongoza mtu kumpokea Yesu Kristo na kumfanya kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Unapoona wivu kwa sababu ya mtu anayetenda dhambi, ndio maana Yesu aliona wivu. Wivu wa nyumba ya Bwana ilimla Yesu, kwa sababu aliona ya kuwa eneo ambayo wa mataifa, the Gentile court, walitakiwa wakae wakati wamekwenda Yerusalemu, ndio Wayahudi walifanya sehemu ya kufanya biashara. So Yesu, wivu wa Bwana ikamla na akatengeneza kikoto
akaanza kumwaga vitu vyao na kwa lamba nini? Kwa lamba kikoto. Maana mbona hawakufanya biashara kwenye sehemu aliyekuwa wanakaa wa baba wa Kiyahudi ama mama wa Kiyahudi? Ni kwa sababu gani? Kwa sasa hivi dunia inaongozwa na wivu. Wayahudi hawakutaka wa mataifa wapate furaha katika Mungu wao. Hawakutaka mataifa mengine habari njema ya ufalme wa Mungu wafikie wao. Ndio maana wakina Yona hawakuruhusu mpaka walipolazimishwa. Lakini hilo jambo linaweza likawepo kwa sisi ambao tumechukua nafasi ya taifa la Israeli. Sisi ndio uzao mteule. Sisi ndio taifa la kimakwani. Sisi ndio taifa ndio tunu kwa Bwana. Lakini ili tufanye nini? Tutangaze fadhili za Bwana. Nataka uvae kitu kinachoitwa kutangaza fadhili za Bwana. Unatakiwa uambie mtu habari za vitabu. Vitabu tu. Vitabu na sura tu. Ukimwambia habari za vitabu, akakwambia ana matatizo, ukataja Mwanzo kutoka Mambo ya Walawi mpaka Ufunuo, ukasema napambanisha nguvu iliyopo kwenye vitabu hivyo na matatizo yako, anadondoka pale chini ti. Alafu usiwe na mashaka. Tulia ili uone ukuu wa Mungu. Usiwe na papa. Tafuta kiti ka, alafu anza kutaja na sura. Mwanzo ina sura 50, Toka 40, Mambo ya Walawi 27, Hesabu 36, Kumbukumbu la Torati 34, Yoshua 24, Waamuzi 21. Ukienda mpaka ukapiga Ufunuo sura 22, mapepo yanakuambia Bwana tunaondoka, hatuna kitu na huyu tena. Nasema hivi, lazima uvae utayari. Sisi ndio tume miguu iliyevaa utayari kupeleka habari njema katika watu wengine. Lakini hiyo ni kwa ajili ya kumpendeza Bwana ili na yeye atupende. So watakatifu wa Bwana, kuanzia leo nataka mabaya yatoke, kwa sababu Bwana ana wivu ya wewe kuteseka. Bwana ana wivu juu ya wote wanayekutesa. Yule ni nani wako? Ndio maana akasema yeye ni Bwana mwenye wivu, kwa sababu aliwainua walinao. Huyu adui wako Mungu alimuinua. Yamkini ili aone kama utakaa vizuri. Umekaa vizuri, lakini bado huyu adui wako anamkejeli Mungu sasa. So Bwana pamoja ana wivu, lakini ni mpole wa hasira. Bwana amechukua muda mrefu kwa kujibu maombi yako juu ya yule anayekutesa, yule anayetesa maisha. Lakini haina maana Mungu atamhukumu. Yawezekana saa imefika. Hebu twende kwa jina la Yesu. Twende kwa jina la Yesu. Bwana hujilipiza kisasi juu ya adui zake. Aha! Bwana hujilipisha kisasi kwa adui zake. Nani hawa ambao ni maadui za Bwana? Aha! Ina maana maadui za watu wa Mungu ni maadui za Mungu. Maadui za Yuda ambao walikuwa kwa kipindi hicho walikuwa na mahusiano mazuri na Mungu, kwa sababu Mfalme Yosia alikuwa amefanya marekebisho makubwa na taifa ilikuwa imerejea kumtumainia Bwana Mungu wao. Sasa maana wao wakamtumainia Bwana na wakamkimbilia Bwana, hatimaye waliyekuwa maadui zao wakawa ni adui za Mungu. Sema maadui zangu, maadui zangu waliyenitesa, wanayenifuatilia kila kukicha, mimi ni wa Bwana. Jinsi wa Yuda walipokuwa watu wa Bwana, naye Bwana akawa na wivu juu yao, maana waliteswa. Ni kweli nimeteswa, ni kweli kuna watu ambao wanaangaika ili wafue marinda yangu, wanayeangaika ili waniaibishe. Ni kweli waliniaibisha, wameaibisha na Mungu wangu, lakini haitarudia tena. Haitarudia tena iliyotokea mwaka jana. Haitarudia tena iliyotokea mwaka juzi. Haitarudia tena. Kuanzia sasa wote hao, ewe Ninawi, ewe Ninawi, wewe uliyekuwa adui wangu na kuhamishia uwe adui wa Bwana. Naye Bwana alikuwa mpole wa hasira, si eti alinyamaza, alikuwa nakupa nafasi ili utubu jinsi Ninawi ulivyotubu kipindi cha Yona. Lakini kipindi cha Nahum ulikataa kutubu na ukaangamizwa. Nami nasema ya kuwa kila adui anayesimama na kuanza kusimama kwa ajili ya mimi katika mwaka huu, ninakataa. Mimi ninakataa kwa jina la Bwana majeshi. Ninakataa kwa jina la Bwana majeshi. Kila
Kila Ninawi iliyesimama kwa mamlaka jina la Bwana, ninaanza kufungua mito na milango yake, milango ya mito inayoingia katika Ninawi. Ninafungua hiyo mito na milango yake ianze kuingia katika Ninawi. Na ewe Ninawi, kuta zako zianze kuharibika kwa mamlaka jina la Yesu. Kuta zako ziharibike kwa jina la Yesu. Kuta zako zilizokulinda iharibike kwa jina la Yesu, na mikono ya Bwana ianze kuwa juu yako kwa jina la Bwana. Sema amen. Hebu twende, watakatifu wa Bwana. Kuna mengine unahitaji kuforce. Wanayecheza mchezo wa bao wanasema unahitaji kuforce nini? Kingi. Unahitaji kuforce kingi. Unaforceje kingi? Kama unabiwa na humu ulivyopata, tunao mamlaka ya kuwatenda mabaya, lakini kwa mkono wa Bwana, kwa sababu hukumu lazima ipite juu yao, lazima ipite juu yao. Kwani Bwana atafurahia wewe kila siku mwaka huu tena wakucheleweshe? Haiwezekani. Mimi nakataa. Wewe kama unakubali ni wewe, mimi nakataa. Hebu twende. Uwawekea adui zake akiba ya hasira. Bwana si mwepesi wa hasira, ana uwezo mwingi. Mbona anawekea adui zake nini? Akiba ya nini? Ina maana amewekea maadui zangu, ambao ni maadui zake, akiba ya hasira. Hii akiba ya hasira wakati wake umefika. Mimi nataka tutumie akiba ya Bwana kwa ajili ya wale wabaya, maana maadui zangu ni maadui za Bwana. Hasira ya Bwana iliyowekwa kwa ajili yao, wakati wake ulikuwa unasubiriwa, wakati wake ulikuwa mwaka jana, wakati wake ni mwaka huu. Ndio maana tunahitaji tuachie ghadhabu ya Bwana, mkono wa Bwana na uwe juu ya Ninawi iangamie, ili Bwana atuinue tena. Tunataka kweli tupeleke injili. Tutapelekaje injili? Kuna mtu kati yetu hapa ambaye yeye kazi yake ni kupeleka injili? Lakini atatokaje wakati wamemdandia, wamemngangania kama nuba? Hebu twende. Hasira ya Bwana inahifadhiwa, imewekwa kiba kwa ajili ya wabaya. Nataka tuachie hasira ya Bwana juu yao. Najua kabisa yupo mmoja ambaye ni Ninawi, na mimi Ninawi wangu lazima niachie. Umejua unaendelea vizuri, lakini bado, yani bado kuna sehemu ya bega. Kuna mtu mwingine ukifanya hivyo unasikia kama kuna mshipa bado kana kwamba inataka kukosa nguvu. Unasikia mguu kana kwamba unataka saa nyingine utembee kama unachechemea. Saa nyingine unasikia kama kichumi kinakamata mpaka unakaa kwanza chini. Umewahi kuona mtu anatembea akifika mahali anakaa kwanza chini, kwanza anapumua? Lakini mimi yuko vizuri. Nini? Bado huwezi kwenda moja kwa moja, kwa sababu Ninawi isingeweza kuruhusu Yuda kwenda moja kwa moja, maana bado walikuwa na nguvu. Ni kweli wana nguvu bado, lakini waliangusha Ninawi ni nani? Bwana aliangusha Ninawi. Na mimi nataka leo tufanye kitendo cha imani, maana lazima Ninawi ianguke. Sura ya pili Ninawi inaanguka, sura ya tatu Ninawi inaanguka. Amina mtakatifu wa Bwana. Bado nataka natumia nini hizi sifa za Bwana. Twende. Wala hata muhesabia mtu mwovu huwa hana hatia kamwe. Aha, mtu mwovu hawezi kuachiwa hivi. Ninawi alikuwa unakaribia kukimbia. Hebu twende chungaji. Bwana ana njia yake katika kisulisuli na tufani, na mawingu ni mavumbi ya miguu yake. Huikausha mito yote, Bashani hulegea na Karmeli hulegea, nalo ua la Lebanoni. Milima hutetema mbele zake, navyo vilima huyeyuka, nayo dunia huinuliwa mbele za uso wake. Naam, dunia na wote wakaao ndani yake. Ni nani awezaye kusimama mbele za ghadhabu yake? Naye ni nani awezaye kukaa katika ukali wa hasira yake? Hasira yake kali humwagwa kama moto, nayo majabali hupasuliwa na yeye. Bwana ni mwema, ni ngome siku ya taabu, naye huyajua hayo wamkimbiliao. Lakini kwa gharika ifurikayo atapakomesha kabisa mahali pake, na kuwafutulia adui zake hata gizani. Mnawaza nini juu ya Bwana?
yeye atakomesha kabisa. Mateso hayatainuka mara ya pili. Kwa maana wangawa kama miiba iliyotatana na kunyweshwa kana kwamba ni katika kunywa kwao, wataliwa kabisa na mabua makavu. Ametoka mmoja kwako aniaye mabaya juu ya Bwana, atoaye mashauri yasiyofaa kitu. Bila shaka umeona Bwana yeye kwa wale wanayemkimbilia yeye atawasaza, lakini anauliza tunawaza nini kwa juu yake. Tunawaza kupeleka injili, lakini tutapelekaje injili kama toa zetu zimefungwa? Tutapelekaje injili kama njia zetu haziendi, kama mambo yameshikana? Lazima njia hizo zote Bwana amesema atatumia tagarika, atatumia hata upepo, atatumia hata tetemeko. Mimi nataka tuombe kama kuna kitu katika mwili wako, nataka tuachie tetemeko, nataka kila kitu kitoke. Amina mtakatifu wa Bwana. Nione mtu ambaye yuko tayari. Weka vitu vyako vizuri. Maliza alafu ishi. Bwana akasema hivi, ijapokuwa wana nguvu zilizotimilifu. Ni kweli wana nguvu zilizotimilifu. Wana nguvu kiasi kwamba huwawezi. Ni nguvu ya hali ya juu. Lakini endelea. Ijapokuwa ni wengi, hata hivyo watakatwa naye atapiga na kwenda zake. Ingawa nimekutesa, sitakutesa tena. Bila shaka ni kana kwamba Bwana alitutesa, maana yeye alikuwa upande wetu. Lakini kama aliacha tukateswa, ni kana kwamba alitutesa yeye. Lakini ameahidi ya kuwa hata mateso hayatainuka tena wala hatatutesa tena. Ina maana yawezekana aliruhusu tupitie magumu kwa sababu sisi tulikataa kwenda katika mapenzi yake. Lakini sasa hivi ambao tumeanza kukaa katika mapenzi ya Mungu, tunao kila sababu ya mateso hayo kuisha na kutokurejea tena. Na maana Bwana akimweka mtu huru, mtu yanakuwa huru kweli kweli. Kama ametuweka huru, nataka tuone kweli hatuendi kupima, yani tukienda tunakuta sisi ni wazima, si ndio? Amen. Yani kama ulikuwa upigi soda, soda sijui coca sijui ni unapiga soda. Unajua mchungaji, mimi bwana nikipiga coca nataka kufa. Nikipiga sijui nini sijui wamesema nina sumu nyingi kwenye mwili wa watakatifu wa Bwana. Vitu vingi duniani ipo kwa ajili ya pesa. Kila mtu anabuni sehemu itakayomuingizia pesa. Na ukiamini mabaya haya yanakupata moja kwa moja. Mimi kuna vitu ambavyo huwezi kuingiza kwangu. Huwezi. Kuna vitu huwezi kuingiza kwangu. Hata ukija mimi nitakucheka tu. Kwa sababu najua ya kuwa yule aliyopo upande wetu, akiwa upande wetu, nani awezaye kuwa juu yetu? Na yeye akiwa kinyume nasi, hakuna anayeweza kuwa juu yetu. Kama imetokea Bwana amekuwa kinyume nasi, hakuna mtu anayeweza kuwa juu yetu eti atutetee kwa katika mkono wa Bwana. Hakuna. Ndio maana lazima Bwana kupitia sauti ya Nahumu aondoke na mtu aliyekaa kwenye maisha yako. Aondoke na mtu, maana mtu yeye asipoondoka, bila shaka huwezi kwenda. Anaondokaje? Hatujasema afe. Bwana anajua atamuondoshaje, si ndio? Lakini nafasi yangu aniachie, hatua zangu aniachie, injili yangu afanye nini? Aniachie. Kila ambacho cha kwangu aniachie, mimi sina haja na ya kwake. Ehe. Na sasa nitakuvunjia nira yake. Bwana aliapa kuvunja nira ya Ninawi kwake Yuda. Bwana yuko tayari kuvunja nira. Kumbe kuna nira zingine bado ziko katika shingo zetu ambazo zinahitaji kuvunjwa. Kuna nira ya tabia mbaya, kuna nira ya kuna mtu akikuangalia, yani wewe mwenyewe unasikia paa kwenye moyo wako, unasikia kama umechomwa na mishale. Akupika mishale huyo. Kuna mtu akikwambia kitu mabaya anakupata. Sio nasema hivi. Mimi nataka nira itoke. Naamini bado kuna Ninawi anazuia njia. Yawezekana kazuia huduma, yawezekana kazuia hata watu wanaotakiwa kuja kuombewa. Amina mtakatifu wa Bwana. Amen. Mimi nataka nira ifunguliwe kwenye ulimwengu wa kiroho. Nataka garika maji ya kweli yaende. Yakutane na wao. Maana mimi nataka
nipeleke mtu mmoja. Mahali. Tena Bwana ametoa amri katika habari zako ya kwamba asipandwe tena mtu awaye yote mwenye jina lako. Bila shaka. Hakuna mtu atakayepanda na kuinuka na akitumia jina langu, akitumia nafasi yangu, akitumia hebu atakatifu Bwana. Dunia imekaje? Ulizaliwa wewe ya kwako ni ya kwako, ya kwake ni ya kwako. Lakini kwa nini unalalamika na una sisi? Imetosha. Imetosha. Lazima sauti ya naume ipite. Hata mimi naruhusu ipite. Eh, maana sauti inapita. Amen. Inaume inapita ipite. Inapita. Ni sio sauti yangu, ni sauti ya naume. Lazima ipite kwenye mwili wangu. Lazima kongwa iondoke. Lazima mtu aliyenuka na jina langu achie jina langu. Lazima mtu aliyetumia sura yangu achie sura yangu. Lazima mtu aliyechukua yani viti vyako eti mtu kabisa hajasoma na kabisa ana babaika babaika na Kiingereza yake lakini hata hajaenda shule. Lakini anaishi kama anaishi mbinguni. Lakini anatumia tu nyota yako. Anatumia timu yako. Mjenge fulani ndani ya mji hapa ana lolote. Bwana alisazia hasira yake. Wakadhani Bwana ana nguvu. Kumbe Bwana ni mpole wa nini? Wa hasira. Lakini asiyeacha anayestahili kupata hukumu. Fanya nini? Kupokea hukumu yake. So tunataka tuachie hukumu ya Bwana na nira lazima itoke. Naamini kuna nira mahali. I don't think that there is nothing wrong. There must be something wrong somewhere. Mimi nadhani bado kuna kitu haiko sawa mahali. Ndio kitu hicho ndicho nataka. Maeneo mengine aliyekaa vizuri mimi sina shida naye lakini ipo eneo moja. Ehe. Nitakatilia mbali sanamu ya kuchora na sanamu ya kuyeyusha. Nitakufanyia kaburi lako kwa maana umbo. Bila shaka kaburi lifanywa kwa ajili ya ninami. Ehe. Tazama juu ya milima iko miungu yake. Ehe. Alitaye habari njema. Ehe. Atangazaye amani. Ehe. Ishike sikukuu zako ehe Yuda. Uziondoe nadhiri zako kwa maana bila shaka sisi kama Yuda tunahitaji kushika yani ibada za Bwana tusome Biblia, tujue Biblia na hatimaye tufanye nini? Tupate kuendelea kukaa katika mapenzi ya Mungu nisikie amina kubwa. Amen. Ehe. Yule asiyefaa kitu hata pita kati yako tena kama. Ehe. Ukisha kukatiliwa mbali. Asiyefaa kitu ni nani? Asiyefaa kitu ni huyo huyo ambayo hawezi akapiga tua pasipo kushika tua zako. Hawezi akasoma pasipo kukamata akili yako. Watoto wake hawezi kupiga tua pasipo kungangana watoto wako. Ni kweli amefanya juu chini. Watoto wako wakose ada. Watoto wako wasisome. Lakini nasema hivi, kama Mungu aishike, lazima watoto wetu wapate ada. Lazima watoto wetu wasome. Maana kuna wakati unaweza ukawa kauliza kwa duniani hapa basi. Bora tunasikai duniani akakaa kwenye sayari nyingine. Ndugu wa ndani. Ndugu wa ndani damu moja, baba moja. Ama mama moja. Umaliza. Weka vitu vyako sawa. Mimi nakwenda kwenye sura ya kwanza. Ndio Bwana amenipa kibali nacho. Wala mji wa Ninawi inaanguka kwenye sura ya pili na tatu. Kesho sura ya pili tutakwenda kwenye anguko tena la mji wa Ninawi na kesho kutwa. Lakini leo nataka kutembea ipo kongwa ambayo umetwikwa. Bila shaka amesema tunawaza nini? Tunawaza kufanya kazi yake. Tunawaza kuinua mwili wako. Tunawaza kununua viwanja na kujenga. Tutanunuaje na kujenga kama tuna pesa Bwana? Tutajengaje kama sipo tuwezesha? Huu ndio wakati. Maana alisema atainua Yuda. Anataka kuinua wewe sasa hivi. Na lazima mapema mapema. Aliyepo ndio mziki na mwimba. Jamani wao ndio kwepo ndio mziki na kuimba. Mimi niko tayari. Niona aliyepo tayari akisema haleluya. Haleluya. Nisikosema haleluya. Haleluya. Bila shaka nataka nifuatilie kama Bwana alivyosema kwenye sura ya kwanza. Nasema hivi. Naomba amini. Pasipo imani hakuna kinachowezekana. Tunasema kwa imani. Imani ni kuwa na uhakika kwa mambo yatarajiwayo. Bayana ya mambo yasiyoonekana. Ndio maana umeona ninavyosema nipokee uponyaji kwa jina la Yesu, naamini natokea. Naamini natokea. Na nasema hivyo zaidi ya miaka 10 na sijameza kidonge wala kwenda hospitali.
na namshukuru Mungu sana maana. Hata sasa mimi nasema bwana mchungaji unahisi unatakiwa uende sijui huko. Lakini mimi napita tu. Inawezekana kama isipowezekana kwangu, itawezekanaje kwa mtu mwingine? Ndio maana kwangu kama inawezekana kwako inawezekana. Nasema hivi, si wewe tu, hata Duma. Zipo watu wanafunga Duma za watu, hujajua? Zipo roho zinazotumwa, kuna maombi watu wanayaomba kinyume. Hii ni kitu haiwezekani. Weka vitu vyako sawa, sema Baba Mungu. Baba Mungu. Wewe ni Bwana. Wewe ni Bwana. Tena Bwana wa majeshi. Tena Bwana wa majeshi. Wewe ulisema. Wewe ulisema. Kwa kinywa cha Nahumu. Kwa kinywa cha Nahumu. Kinywa cha Nahumu. Kwa kinywa cha Nahumu. Ya kuwa wewe. Ya kuwa wewe. Utainua Yuda. Utainua Yuda. Maana Yuda. Maana Yuda. Walikaa kwenye mapenzi yako. Walikaa kwenye mapenzi yako. Baada ya kurejesha. Baada ya kurejesha. Ibada. Ibada. Zilizoharibiwa. Zilizoharibiwa. Na mfalme Manase. Na mfalme Manase. Naye Yosia. Naye Yosia. Akafanya marekebisho. Akafanya marekebisho. Na matengenezo makubwa. Ni kweli Bwana. Ni kweli Bwana. Kupitia mwaka jana. Kupitia mwaka jana. Tumefanya matengenezo makubwa. Kupitia vitabu 17. Tuliyejifunza Baba wa rehema. Tabia zetu Baba wa rehema zimebadilika Baba wa rehema. Tunasoma Biblia Baba. Tunakwenda kwenye mafundisho yako Bwana. Jehova, na sisi tumefanya mabadiliko. Jinsi Yuda walipofanya mabadiliko. Lakini Bwana mabadiliko yale hayakuonekana, maana taifa moja, taifa la Ashuru na mji wake mkuu wa Ninawi ilisimama na kuatishia mane. Baba mweza wa yote, mwaka jana wapo Ninawi waliyesimama na kunitishia mane. Wapo Ninawi waliyenifanya kuwa kibaraka chao. Mimi nilikuwa nawalipa mapato kiroho, walikuwa wanachukua tua zangu, walikuwa wanachukua mikono yangu, walikuwa wanachukua mapato yangu, walikuwa wanachukua akili za watoto wangu, walikuwa wanachukua huduma yangu, walikuwa wamechukua karama zangu, walikuwa wamechukua njia zangu zote Baba. Lakini Bwana, wewe umesema ya kuwa utaondoa kungwa na nira iliyopo kwenye shingo ya Yuda Baba. Mimi ndio Yuda Baba. Mimi ndio Yuda Baba. Mimi ndio Yuda Baba. Jinsi Baba wa rehema, upepo wa kisulisuli ndiye Baba sehemu ya mguu kukanyaga. Baba na gharika na tetemeko Baba, mazingira yote wewe ulizifanya Baba, ulifanya dunia na vyote vijazavyo Baba, na unaweza kuvitumia Baba kwa ajili ya kupitisha hukumu yako. Ndio maana dunia ya kwanza walipofanya dhambi, ulipitisha hukumu yako kupitia gharika Baba. Nami kwa mamlaka jina lako Bwana, ninaamrisha gharika ipite kwenye nafsi yangu, ipite kwenye roho yangu, ipite kwenye mwili wangu, ipite kwenye maisha yangu, ipite kwenye hatima yangu. Upepo wa kisulisuli ipite kwenye mifumo ya mwili wangu, ipite kwenye tumbo la uzazi, ipite kwenye tumbo la chakula, ipite kwenye upande wa kulia na kushoto. Inaye Baba wa rehema, elekea kupoza Baba kwa mamlaka jina la Bwana. Kila kongwa la kongwa, kila kongwa, kila kongwa niliyetwikwa ama nimetwikwa usiku ninapolala kupitia ndoto ninapoota, kila kongwa, kila kongwa, inawezekana nikiwa kanisani, kongwa ya kusinzia, kongwa ya kulala, kongwa ya kukataliwa, kongwa ya kufungwa tu, kongwa ya mabaya yote, kila kongwa kwenye mwili wangu, kila kongwa kwenye mikono yangu, kila kongwa kwenye kazi yangu, kila kongwa kwenye hatima yangu, kila kongwa kwenye uzao wangu, kila kongwa kwenye maisha yangu, kila kongwa kwenye kazi yangu, kongwa kwenye baba ndoa yangu, kongwa kwenye familia yangu, kongwa kwenye baba wa rehema biashara yangu, kongwa kwenye hatima yangu. Bwana ameahidi ya kuwa ataiondoa kongwa na nira, naye ataruhusu mabaya tena. Ni kweli mwaka jana nilikuwa na Bwana, lakini bado mateso yalikuwepo, maana Bwana ni mpole wa hasira, lakini mwenye wivu Bwana. Baba, wivu yako na iwe juu ya Ninawi, iwe juu ya Ninawi, kama ulivyosema kabisa ya kuwa yeye asiyekuwa kitu, asiyekuwa kitu atainuka tena, atainuka tena. Kuna aliyeinuka.
uweza wa shote kwa sifa zako ya wewe ni mpole wa hasira, lakini anayepitisha hukumu juu ya wanayestahili Baba, hukumu yako ipite Baba juu ya mashetani wote waliyekaa katika nafsi, waliyekaa katika roho, waliyekaa katika mwili, waliyekaa katika hatima, waliyekaa katika nafasi, waliyekaa katika 2018, waliyekaa katika 2018. Mimi najitenga nao Baba, hii ni 2019. Ninahitaji nipenye niende, ninahitaji milango yote funguliwe kwa mamlaka jina la Yesu. Mabaya yote yaliyeniganda mwaka jana Baba wa rehema na matokeo yake Baba, ninang'oa kwa jina la Yesu, ninang'oa kwa jina la Yesu. Magonjwa yote ninayakataa kwa jina la Yesu. Kila ugonjwa, kila ugonjwa, kila ugonjwa inayeninyemelea, viashiria vya ugonjwa inayejaribu kuninyemelea, ewe ugonjwa uliyenitesa mwaka jana, uliyenitesa mwaka juzi, kwa mamlaka jina la Yesu, wewe ni kongwa pango, na Bwana anaahidi ya kuwa anang'oa kongwa, navunja kongwa kwa jina la Bwana majeshi, navunja kila kongwa kwa jina la Bwana majeshi, kila kongwa iliyekaa kwenye toa zangu ninavunja kwa jina la Bwana majeshi, kila kongwa iliyekaa kwenye tuma yangu navunja kwa jina la Yesu, kila kongwa iliyekaa kwenye maisha yangu navunja kwa jina la Yesu, kila kongwa iliyesimama kinyume nami mwanzo wa mwaka huu navunja kwa jina la Yesu. Kongwa kukosa ada, kongwa kukosa fedha, kongwa kutokuonekana, kongwa ya mauti inayeninyemelea, ninaamrisha Baba kongwa ya watu wanayeninyemelea, watu wanayetaka kwenda kinyume nami, wasiyetaka watoto wangu wasome, wasiyetaka familia yangu piga tu, wasiyetaka huduma yangu, wasiyetaka huduma piga tu, wasiyetaka huduma iwe na watu wengi, ninaagiza kila kongwa dhihirika na utoke, ewe kongwa dhihirika na utoke, ewe kongwa dhihirika na utoke, ewe kongwa uliyekaa kwenye nafsi, ewe kongwa uliyekaa kwenye roho, ewe kongwa uliyekaa kwenye mwili, ewe kongwa uliyekaa kwenye mikono, ewe kongwa kuzaa makosa, ewe kongwa kupoteza fedha, ewe kongwa kufunga toa zangu, ewe kongwa kunapata mapato, ewe kongwa acha toa zangu, ewe kongwa acha tima yangu, ewe kongwa acha tima yangu, acha tima yangu, ewe kongwa achia tima yangu, ewe kongwa, mimi najitenga na wewe, kila kilichokuwa cha kwako mimi nakuachia sasa, kama ni fedha nakuachia, kama ni hatima nakuachia, kama ni mabaya nakuachia. Imeandikwa kuwa Bwana atuumbia maradufu, anatuumbia maradufu kwa mamlaka jina la Yesu, mamlaka jina la Yesu. Najitenga na kila ugonjwa, najitenga na kila mapungufu, najitenga na kila udhaifu, najitenga na mabaya, najitenga na tabia mbaya, najitenga na tabia mbaya, najitenga na mdomo unayesema sana, najitenga na dhambi, najitenga na bala, najitenga na nuksi, najitenga na nuksi, najitenga na mabaya, najitenga na vifungo, najitenga na vifuniko, najitenga na mabaya yote kwa damu ya Yesu. Na Bwana nangu nyamaza sasa. Hebu pita sasa Bwana. Pita sasa Bwana. Nyamaza sasa Bwana, pite maana yeye ni mpole wa hasira, lakini asiye acha anayestahili kuhukumiwa kupata hukumu yake. Ni kweli ni nao ilionea sana mataifa, na ndio maana tutaona kesho ya kuwa Ninawi ilifananishwa na simba, jinsi simba anavyofanya uonevu kule porini. Kama mfano wa pori, simba akilarua kila wanyama wasiyeweza kuwapinga, wasiyeweza kumpinga simba, akirarua akilisha simba wazake. Ni kweli watu hao wamekuwa kama simba, wamekuwa kama simba, wamefanya uonevu kwangu, wamefanya uonevu kwenye hatima yangu, wamefanya uonezi kwenye hatima yako, wamefanya uonevu kwenye hatua zako, wamevua marinda yako, wamekuaibisha, wameshika akili yako. Hata kazini wewe unafanya vizuri lakini haionekani, hata kwenye biashara unafanya vizuri lakini uonekani, popote pale ukitapo, hata ukifanya vyema namna gani wanaichafua. Wewe ni kongwa. Bwana aliyesema ya kuwa hakika yake atakutoa wewe kaka ambao kila kazi unayofanya vizuri kuna nguvu inayeharibu. Ninaagiza kwa jina la Yesu, ewe nguvu uliyekaa kwenye kichwa, ewe nguvu uliyekaa kwenye mawazo, ewe nguvu uliyekaa kwenye tabia, ewe nguvu uliyekaa kwenye muonekano, natumia nguvu ya Bwana wa majeshi, ya nguvu ya Bwana majeshi, ninaamrisha nguvu ya Bwana majeshi ipite kwenye kila kiungo, ipite kwenye kila hatua, ipite kwenye kila hatua, ipite kwenye kila hatua, ipite kwenye macho, ipite kwenye kumbukumbu, ipite kwenye kumbukumbu, ipite kwenye mkono upande wa kulia na kushoto, kwa mamlaka jina la Yesu, mamlaka jina la Yesu.
mamlaka ya jina la Yesu yando na makama na makama endokoto na kama na ma endororo koto na kama yandaba bakama na ma endororo koto na kama ewe kongwa ya kupoza ewe kongwa ya kupoza ewe kongwa ya kupoza uliyepandikizwa kwake ewe kongwa ya kufunga njia ewe kongwa ya mabaya leo Bwana amesema ya kuwa lazima aondoe kongwa na kulikomesha kabisa nataka kongwa la magonjwa nataka kongwa aliyefunga uzao wako nataka kongwa aliyefunga mifumo ya mwili wako ninaagiza kila kongwa na itoke ninaagiza kila kongwa na itoke ninaagiza kila kongwa na itoke ninaagiza sauti ya Nahum ipite kwenye viungo vyako ipite kwenye viungo vyako ipite kwenye viungo vyako ipite kwenye macho yako sauti ya Nahum ipite kila sehemu sauti ya Nahum ipite kama ilivyopita ile sauti ya nabii wa saba mdogo ipite kwenye viungo vyako ipite kwenye viungo vyako ipite kwenye viungo vyako nataka ipite kwenye viungo vyako iwe ni mizimu inayekutesa hiyo ni kongwa itujwe leo iwe ni mizimu inayekutesa hiyo ni kongwa itujwe leo iwe ni maneno mabaya kwenye kinywa hiyo ni kongwa itujwe leo iwe ni kufunikwa aliyekufunika usionekane aliyekufunika na kukulaza usingizo mauti ninaamrisha kongwa usingize mauti kila naye kama hapo popote anakuta amechukuliwa na usingizi ninaamrisha kila kongwa kwenye maisha yako kongwa kwenye familia kongwa kwenye kazi kongwa kwenye familia kongwa kwenye ndoa yako kongwa kwenye hatua zako kongwa kwenye kinywa chako kongwa kwenye mawazo yako yando na makama kama na ma endokoto na kama na ma yando na ma ya baba baba kama na ma onda kama na mashando na ma endororo koto na kama na ma baba tunawaza kufanya kazi yako lakini umesema utaikomesha kabisa baba wa rema kila mabaya iliyeinuka kinyume nasi baba nataka ikome baba ikomeshe baba tangu mwanzo tangu wiki ya pili yakomeshe baba yando na makama na ma yato na mama kama na ma yando na makama na ma uliyefunga kazi anafanya kazi inatoka vibaya hata akifanya vizuri namna gani unaharibu nataka utoke nataka utoke kwenye uzao wake utoke kwenye kazi ya mikono yake utoke kwenye hatima yake utoke kwenye njia zake zote nami naondoa kila kongwa nataka utoke ndani ya kaka huyu aende akafanye kazi toka ndani yake nataka utoke kwenye mikono utoke kwenye mikono yake uliyeshika mapato uliyeshika mapato yake uliyeshika mtaji wake uliyeshika wafanyakazi wake naagiza achie wafanyakazi waanze kupatikana wafanyakazi wazuri waanze kupatikana wateja kwa mamlaka ya jina la Bwana achia familia achia toa achia tima achia tima achia mume wake achia toa za mume achia afya mume achia kili ya mume achia huduma ya mume achia tima yake njema kwenye mwaka huu ndio maana nakupenda Bwana wewe unapenda wakupendao ndio maana wale wanayekukimbilia wewe umesema utawarehemu utawa baba fungua nao utakapofungua baba wale waliowatesa wale waliokuwa maadui zao baba ni maadui zako nawe baba maana wewe ni Mungu ambaye ni mpole wa hasira lakini asiyeruhusu mtu anayestahili kuhukumiwa kupita bila kuhukumiwa na agiza baba maadui zake nataka maadui zako kuanzia leo wawe ni maadui baba baba yako wa mbinguni wawe ni maadui wa Bwana wa majeshi na hakika yake Bwana aanze kupitisha hukumu juu yao juu ya hatua zako juu ya hatua zako kwa mamlaka ya jina la Yesu achia hatua zake kwa jina la Yesu achia hatua zake katika wiki hii ya pili aanze kuachwa kwa jina la Yesu aanze kuachwa kwa jina la Yesu achia elimu yake achia hatua zake achia kibali chake achia uzima wake achia uzima wake achia mawazo na akili achia hatua zake mtoto huyo hofu na mashaka ninaondoa Yuda walikuwa na hofu ya mashaka kama mtoto alikuwa na hofu ya kuogopa hata wadudu ninarudisha ujasiri wake jinsi Bwana alivyosema ya kuwa atamrejesha Yakobo kama alivyomrejesha Israeli ewe Israeli baraka zako ii mkononi mwa Bwana ninaagiza utoke kwake utoke na kwenye mkono wake utoke kwenye hatua zake kwa mamlaka jina la Yesu toka kwenye akili yake toka kwenye hatua zake amekuja kwa sababu kongwa iliyebaki kwake ewe kongwa viliviashiria vunja kwa jina la Yesu vunja kwa jina la Yesu vunja kwa jina la Yesu kila kongwa nataka utoke kwake beba vitu vyako utoke
jambo na makama na ma endororo koto na kama na ma hofu na mashaka inayokujia unavyoingia kitandani kulala, hofu unajiona umekuwa bonge, umekuwa kipande cha jimama. Ninaagiza, wanakuficha, wanakuficha wao, wanakutwika wao, wanaondoka na wewe, wananiweka ligogo lao. Ndio maana unaona umekuwa kipande cha mtu, kipande cha mwanamama. Nataka sasa ilo kongwa lianze kutoka. Huu ni wakati wa Bwana, huu ni wakati wa Bwana. Kila kongwa iliyekaa kwako itoke kwa jina la Yesu. Kila kongwa iliyekaa kwako itoke kwa jina la Bwana. Kila kongwa iliyekaa kwako itoke kwa jina la Bwana. Kila kongwa iliyekaa kwako itoke kwa damu ya Yesu. Yando na makama na ma endororo koto na kama ya baba kama na ma endo koto na kama na ma enda baba kama na ma endororo koto na kama na ma ya baba kama na ma yando na makama na ma yato na makama na ma endororo koto na kama yanda baba kama na ma yando na makama na ma kama endororo koto na kama ya baba kama na ma endororo koto na kama yando na ma atua zake baba, atua za familia yake, atua za watoto wake baba. Utazame baba jinsi ulivyoitazama kwa neno la Nahum baba, ukatazama Ninawi. Ninawi aliyesimama kwenye kesi, Ninawi anayezuia atua zake, Ninawi anayetaka kuangamiza hatima yake. Nataka Ninawi toke, nataka Ninawi toke, nataka Ninawi toke kwenye elimu yako, nataka Ninawi toke kwenye atua zako. Ninawi usingizi, nataka utoke, nataka utoke. Yato na makama na makama rinda baba kama na mashatu na mama yandu na makama na manama kongwa na vunja kwa jina la Yesu. Vunja kila kongwa ya magonjwa, kongwa ya akili, kongwa ya utuma, kongwa la atua, ninavunja kwa jina la Yesu. Bwana amesema ataikomesha, wala mateso hayatarudia tena, maana tunawaza mema juu yake, tunawaza injili yake, tunawaza kupeleka injili, tunawaza kujifunza neno lake, naye aikomeshe mabaya yote yasiinuke tena, naye atue awe pamoja nasi sisi tuliyemkimbilia. Maana jinsi Yuda ilivyokuwa pamoja naye kupitia mfalme Yosia, nasi tu pamoja na Bwana. Baba wa rehema, maadui zetu leo, wale maadui zako, jinsi ulivyotumia tetemeko, jinsi ulivyotumia baba gharika, tunaagiza gharika katika ulimwengu wa kiroho. Gharika ipite kwenye nafsi, roho na mwili wangu. Gharika ipite kwenye mifumo mwili wangu. Gharika ipike magonjwa yote, magonjwa ya kuambukizwa, magonjwa baba wa rehema yanayopatikana kupitia hewa. Kila ugonjwa baba ninaamrisha baba kwa jina la Bwana majeshi, magonjwa yote napambanisha na upepo wa kisulisuli, napambanisha na gharika ya Bwana, napambanika na tetemeko. Ninaagiza tetemeko baba kwenye mwili wa kila mmoja, ninaagiza tetemeko kwenye mwili wa kila mmoja, tetemeko kwenye maumivu, tetemeko kwenye maangano, tetemeko kwenye mabaya, tetemeko kwenye balaa, tetemeko kwenye nuksi. Ninaamrisha kwa jina la Bwana. Nami natukuza jina lako Bwana, kama ulivyosema ya kuwa yeye asiyekuwa kitu kabisa baba hata inuka kinyume nasi tena. Hatua zetu, vibali vyetu, hatima zetu baba wa rehema, ziweke sawa kuanzia sasa, wiki hii ya pili baba. Hatutaki chelewe baba wa rehema. Hatima, mapato baba, elimu ya watoto baba wa rehema, kujenga baba wa rehema, kumiliki kwa mamlaka jina la Yesu baba wa rehema, katika msingi wako itakayefanya injili yako ipate kwenda baba. Nami nawazungushia ukuta wa moto wa Roho Mtakatifu, jinsi ukuta wa Yuda, ukuta wa Yerusalemu baba iliwazunguka baba, na kwa linda wa Yuda, maana Bwana wewe ulikuwa ukuta kwao, Bwana wewe ulikuwa ni mlinzi kwao, Bwana wewe ulikuwa Bwana kwa baba kwao, ulikuwa ni mume kwao baba, uliwapa mahitaji yao baba, ulikuwa na wivu juu yao. Uwe na wivu juu yangu baba, juu ya wabaya wote wanaopanga kuniangamiza, wanaopanga kuangamiza huduma yako ndani yangu, wanaopanga kuangamiza baba wale makazi yako ndani yangu. Na baba mweza wa yote, natukuza jina lako kwa ajili ya sura ya kwanza. Na kesho Bwana tutakwenda kwenye anguko la baba wa rehema Ninawi baba, kupitia baba ukatili wao, na tutakwenda kwenye anguko la Ninawi siku ya kesho kutwa kupitia baba wa rehema, uchoyo na tamaa yao. Nami natukuza jina lako Bwana, iwe mwanzo mpya. Nami nadhihirisha katika mambo ya kawaida uponyaji, hatima, muonekano, kibali, na katika jina la Bwana wa majeshi. Na mtu mmoja aseme amen. Amen. Pigia Bwana makofi makubwa.